Asoja ni aje? Nzuri, unaenda wapi? Naenda na room number 2. Nikufu, unachua mtu mwenye unaenda kuona? Unachua sahi, kwanza umepepa nini hapo? Unachua sahi we are under security threat. Lazima tuangalie vizuri maneno. Nini nitu lako? Ukoshua uchapepa grenade hapo? Hakuna. Kabisa? Na kwa round ya maiko. Nani? Huyo number 2. Huyo mama anakaa hapo number 2. Ah huyo yuko mahali penye ulimwacha tu ndio yuko. Kuna kitu amenifanyia lakini sasa nadhani nini niongee naye nione kama tuelewana. Ni sawa. Wewe enda all the best. Sawa. All the best, yeah? Wewe sasa. Sikia nduru sikuje. Ni sawa. Sawa. Ni sawa. Sikanyage huko. Kwani mnaenda kupigizana nduru kwa nyumba? Men's conference gani? Men conference ni gani? Men conference gani? Eh? Mlikuwa mnafanya nini huko? Gani? Men conference ni gani? Men conference gani? Eh? Mlikuwa mnafanya nini huko? Kuja mnisaidie. Kuja mnisaidie. Watu, nilipa skwalaki. Hey, kwa nini yonde inaendelea hapa na? Watu walisema tisikie mandu. Okay. Eti unatoka men's conference. Men's conference ndo italipia watoto school fees. Eh? Men's conference ndo italipa rent. Men's conference ndo italipia fare ya kwenda usago. Eh? Eh? Ulikuwa unafanya nini? Unafanya nini hapo? Usimuue gaju. Wewe ulienda men's conference? Huyo ni mwanaume. Usirudi hapa tena. Aye. Nani? Hata wewe kimbi. Mtu anikuchia hapa eti men's conference. Men's conference kitu gani? Charudi hapa ndio atanijua mimi ni nani.